ndani yao. Enyi wanafunzi, kaeni ndani yao. Kanisa, kaeni ndani yao. Na wewe unayesikia, kaeni ndani yao. Anasema Kristo, kaeni ndani yao. Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Kaa ndani yangu, halafu na mimi nitakaa ndani yako. Kama vile tawi, kama mfano tawi lisiloweza kukaa, haliwezi kukaa, haliwezi kuzaa peke yake, lisipaka, lisipokaa ndani ya mzabibu. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, kama vile tawi, tawi na mzabibu lisipokaa ndani yangu haliwezi kuzaa. Yaani tawi lisipounganishwa na lile shina haliwezi likatoa nini? Matunda. Lazima liungane na nini? Na matunda, shina. Kwa anasema Kristo, kaa ndani yangu na mimi niko ndani yako. Usipokaa ndani yangu huwezi kuzaa, huwezi kulindwa, huwezi kutoa faida, huwezi kupona. Kama lisipokaa kwenye mti kamili haliwezi kuzaa. Mtoto akiwa tumboni, binadamu sio binadamu, binadamu sio binadamu, binadamu ana mamlaka na mama yake, atatii kwa mama yake, atafanya kama mama yake anavyotaka, kwa sababu yuko wapi? Tumboni, ndani yake. Anasema kama vile tawi lisipokaa ndani ya mzabibu haliwezi likazaa. Kwa na wewe kaa ndani yangu, ili nikikaa ndani ya Kristo, yani niko ndani ya Kristo, hapa anapotembea ni nani anatembea? Maana Kristo yuko ndani na mimi niko ndani, anayeona hapo ni nani? Anayefanya ni nani? Kristo. Kristo. Kwa kama Yesu yuko ndani yangu, ninayo mamlaka, ninayo uwezo, nina nguvu, nami ni kuhani kama alivyo kuhani, ninaweza kuharibu kazi za ufalme wa giza, magonjwa hayawezi kusogea. Maana niko ndani ya nani? Ya Kristo, na mimi ni nani? Ni Kristo. Amen. Amen. Kadhalika nani? Kadhalika nani? Eh, msipokaa ndani yangu. Nasema msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu. Kwa hiyo mimi ni mzabibu. Mimi ndiye mzabibu. Shina lenyewe. Na wewe ni tawi. Unaweza kufukuza pia kumbia Yesu? Amen. Eh? Unaweza kuponya wagonjwa bila Yesu? Hapana. Unaweza kufanya kazi bila Yesu? Hapana. Unaweza kushinda bila Yesu? Hapana. Hasa ukiwa ndani ya Kristo unafanya. Unafanya. Na wewe ni nani? Ni Kristo. Baba yako alivyo na wewe ndivyo ulivyo. Haleluya. Wewe ni nani? Kristo. Kama ni Kristo, tunatembea kama Kristo, tunamtazama kama Kristo, tuna nguvu kama Kristo, tuna uwezo kama yeye alivyo. Amen. Amen.